Chika, umeniacha hapa masaa mangapi? Mimi nitaleta matumizi kila siku. Baba jamani, hivi kweli ukitaka kujisaidia uwezi kumuita mtu akakusafisha? Najua mdogo wako hayupo kwenye hali nzuri. Usifike hapa ofisini mpaka nikuite. Sawa, lakini mimi nilijua tu utaniita, ndio maana nimeona nijilete. Sikutaka kukupa pressure juu ya kutokurudi kwa Aruni. Wewe umeondoka hapa, umeniacha peke yangu, umeenda kwa hao wanawake wako. Kwani yeye amekwambia ma ex wake wote aliyowahi kupita nao? Yaani hautaki hata kujua mtoto anaendeleaje kweli? Wakati mimi naishi naye uliwahi kupiga simu kumjulia yule mtoto? Unajua kuna watu bado wanamsubiri, eh? Acha kusema uongo tika. Remy atakuwa amerudiana na Stella? Haikuhusu Remy. Kama hauna cha kuongea uniambie niondoke zangu, niamshe.